Pewa di yu utakuna kwa kweli. Kwa mbazi wezi yedina. Lakini yuko yekala andi muka kwa atiyani yana mundu kwa mwene. Undo wana yu wana makunde yana siya gitaa. Pewa di yu utakuna kwa ase yu uchimbi wana kabunde kwa tesoma. Wale ya kabunde kwa kwebunde siya jengwene. Kano kamba kwezi kisya. Isi wako wazi yukuna. Ugo ngitaa naba imu ndo wambunde siya. Sa nambio nambi ya ngitaa last year. Nambi ya ndadi ngitaa 2019. Ini last year wewe nambi siwa mebunde siya. Last year. Mwai wadha ndaru. Na withini mwako mwa na mwaka tita mwadhalu. Ti mwadhalu. Hei. Hei. Sipa unu wangila nondro ni na miaka mbingi mwanonde kuna ngitaa na ina. Na atulila na atula na atula na emo. Iwe. Eh masani mama asemba mwono. Lakini na kuya onesi mo monde one ko hoa we ko nwasi mo hoa lakini ange makao ko ne one me ndo ma ko ne ave dia we mutreja ana ma ko ne ame dia bisi mo ona mundu uto ma ko tredia ka ko ne wa kwa mbeleli kana wa gende kana ana nye wanza ne chemo ka men we compost yani we na miaka yana woi 22 koto ne na mundu na miaka 32 42 dinelo wa mo kambe sia mo we asia ni mwalimu. Yes. Yine baba unondo. Kane utunge yani au ke yani oke thi ai. Itawe mundu muima na we okana anondo wa clock lele. Yina go gobi gaba ima isha ndekala. Hm? Ona mete teata. We yue. Makai to kwati yani ana mo. Kando ndo utumu ya mutinda o imu o susu. Ana mbo ku nambo tambo my dad. So my first priority. Zazu atozobeta munokyo. Andizo kaito itambo susu. Mayo hapa na tubrot hapa ofuiti yene sito school na sister hapa abaka ni ndi saula kama na kia tawa kausi kambuke lirie mono huyo ga ni ngi stage ya yambe ko nga maune ko ngita ila mbo boss ka lebu timothy sami ngioko ofuiti azwe ma to ebi yawati ni yo twa kuna wathi tuko yemwe tuta ko namba ndi jito ni matambo ite sana minayo ga mwe tuwa kunia wadhi matuko 24 kune na mbro kauke school ya form 3 kwa kunete solo na kukunete lidi ye wadhi wali kaume metwe ye mwepe wa klabu matuwe pia pa miti mwepe wa meiyo na ye na tuwa kuna wadhi uwe tuko jemwe mbro wazi waka school ya mwane akwata shopping ya pocket na kuu na naiba mwomba we na ume kaini mwravila mwono mwithi ndansi ni mwaka hithi ya wendo likote ya kuweba. Mama atume ni tumutu ona butu kilelete thi na muthuku ona ona elete kwithi uya sore thewe na mbeza na ndolika eh wathi ni wandu mana ndwe zitu meni tu thi no na ndu ndukezi ukikita kwa ziumu ya india na akwe mbathukia we kilabu kini sene na mwene ni wathi ulota mbesinu wathi ni kangu tabie tume ni tumu na ndu utai kalande na kou kaka ukena lela nesa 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 mawe, mapito mathina laka zilete anyway angiarola ndo matambua mituki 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 wewa ema tende vive kala hiyo ni pemo kunzi kuma kithanga ine Alex nzio kuma kithanga thene na mwezi kana kara na pemo na wako ta bula wita wa kala dine shock uzuno mona wako biungu ata ne mwana wake azu vite view yeah mama nane yeye na kala dine ba show drama na ni wa mulolong vinaingi aliko kuna video shooting yewa mbiti kwanza ambazo video ndizonga na ni mona na yewa my dad sana. We na na kwa rwa ibena ni mota basi akanda byondo reka. Eh. Aini. Na ndo ndo na kila mundu onde uyo bala uwe. Eh nenda we kulie kulio. Ino kedwa utethayo. Yaani no kedwa utendhinu. Kana kedwa we ndhinu we mulema we mulemavu. Ndhinu itoke mbinge mono si thia wako. Twasie eh no kwa boyela no kwa accident. Anything anything as long as with ayo. Na wewe uye kijana msio kiwa kimango aina Asia kana mondo yaka kumbwa agwa anything can happen we star we chau we mutangazi we mwanasiasa we na mbesa ukethi mbesa we nazio lakini we mule we mulemaze we mulemaze ndio kwa kulita kama ndika haya ni sio sio e mwana aku kulie mwana aku yu itino wa miaka ile itino wa mwaka omwe itino wa miaka 5 itino wa miaka 10 Nukuwe kameni kaya seno kathambelele nunduanda ya zesitwa zeze. Umundheo, kithungo. Umundheo, katibui. Umundheo, macha. Umundheo, ngone. Umundheo, ndalane. Umundheo, aini nyonde ambozi kumulwa.
inyonde ni wetete inyonde aini yonde undu kibindi kindi cha aini omonde ukethu whatsapp ula mwana wagu and the situation ni ziliata wena ndosia utosha sia binda ze sia binda la ukete sia na sia ku na Yesu ku wena ndoza utosha ina mye ikwete mpaka ikakila nilia wewe utenda mau kwa tita extend kwa tito nduka kana ukakwa. Anyway, jini ya rile kulio, nini langu utia na yo, mthenyani wa umu ndiyo, come in. Yes. Nenga na namba ya Lipua Junior, ulaniwe? 0743. Yes. Mm-hmm. 05. 99. Yes. Uh-huh. 96. Yes. Tumatungile lenge? 0743. 05. 96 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
tumba poster. Poster ya Kithangaini amamba wako. Oh, ya dansi ni kushukuru sana. Kina Stella Master. Ingo matambwa sana. Mwenge zena moja. Ono oni we. Agono uzwe mbro. Ko mbro no munene kutaiwe. Aye. Kemwe. Kemwe no munene. Yigere kinze chaba ke. Yu izwe poster, yu lato yabanga ndanzi. Nitu omandi ke. Oh, mko uzwe asia masiro bae the uyu. Yes. Ho. Wedu kesi akatwa mbobika bukwa ho munthi uyu. Kithangaini Lipua Lipua Junior. Maza abande sindi kanu na mwara nundu itobute nino. Geto kuna ongelanga netu tila sibe the top 10. Ngai ya tuwe ye tuwe kalende nutu ye na weka neza ende. Ukethe ya wata ngai ya nuka mu. Ngai ya kethe wanekuwa ni waila nukuwema. We. Mithi kisha niwa kendo juke ndineta ngwa ya kwa ningi no sawa. Lede ati sawa. Gini no sawa. Nyeneno wa saa mwenge. Kwa heri. Kwa sasa. Na Kithangaini. Lipua. Pewa di yu utakuna kwa kweli. Kwa mbazi wa sivina. Lakini yu kwekala andumu kwa kwate ya niyana mundu kwa mwene. Undu wana yu wana makunde ya nasi gita. Pewa di yu utakuna kwa kweli yu uchimbi wana kabunde kwa tesoma. Kwa ya kabunde kwa kwebunde siya jengwene. Kano kamba kwezi kisya. Kwa isi wako zi ukuna. Kwa gita anaba imu ndo wambunde siya. Tena mbeo na mbe gita last year. Na mbe tiye ndadi gita 2019. Ini last year we nambi so mebunde si. Last year mwe wa dandaru. Na within mwa gom ona mwa gari cha modelu. Ti modelu. Hey, awezi pa kuno angela nondo na miaka mbinge mono diko na gitara na tulila na yemo. Yui. Masana mama zemba mono. Lakini na kuya ona simu mondeo ni kuhua. Kwa kuna wazi mwe kuhua. Lakini angi makau kuni ona me ondo makau kuni angi ndiyo we mtreja. Ana mau kunia mesti, besi mau. Orang mundur utara mau utara dia akan kunia wa aku ambil lagi. Karena wa agen ni karena orang ni wanza ni siapa nak main? We compost. Yang ni, kita niaga yang ni woi. 22. Kalau ni ada mundur, kita niaga 32, 42. Di nelayan kita mau kambing siapa? Wah siapa ni mau limo? Yes. Ini bapa unondo. Yang ni utung ya ni aku ya ni oke dia. Ia ni mundur mui mana? We oka na unondo kalau kelir. Ia nak buat apa? Buat apa? Ia ni kala. Wala mede teata. Weyue, maka ito kwa te ya ni anamo, pia nduwe ndo tumu ya muti nda o emu ya ui, soso. Ya nambo dambo wa my dad, suwe my first priority. Zazu atuso weta mungokyo. Andiseo kwa ito etambo ya soso umayo wakwa. Na tubirot wakwa, ofuiti yu nesetwe school, na sister wakwa. Aba haka andi saula kamana kia waka osi. Kambo kile dia mono, kuyoka nengi stage ya, yambe kuhunga maone kwenye gitaa. Ila mbwembo sika lebu, Timothy, Samin, Kioko, Owiti, azwi matuwewe ya wadhi.
Ni hiyo tu wako na wadhi yitu kwa yemwe. Tutawa kuna bandi yitu. Ni matambu ite sana. Minayo kaya mwepia? Tu wako niye wadhi matuko 24 bune na mbro. Kauke school ke form 3. Kauke nete solo. Na kuko nete lidimu? Ie wadhi wali kaume metwe. Ie? Ie. Mwepia wa klabu? Matuwe pia pa miti. Mwepia wa meiyo? Na ie. Na tu wako na wadhi yitu kwa yemwe. Mbro wazi waka school ke yemwe yane. Ako ata shopping ya? Pocket. Nagu? Na naiba mwomba. We? Na ume kaini mwravila mwono mwithi ndansi ni mwaka hithi ya wendo likotea kuweba. Mama atume ni tumutu wana butu kilelete thi na mwthuku. Ona welete kwezi uya sore hithi ya wena mbeza na wendo lika wadhi ni wando. Mana nduwe situ meni tu. Thi nola na hundu nukese. Kwa kitu kwa wazi umuwe hini ya nagu. Mbathu kia wekilabu kini sene na mwene ni wadhi. Ulota ambesinu wadhi ni. Kangu tabie? Tumeri tumwe na hundu utaye kalande na kuhu. Kaka ukena lela neza. Mapito. Madhina alaka esilete. Anyway. Angi alwa ndo matambu wa mituki. We wae maa. Tende vii vya kalayo ni. Pea mkwonsi kuma kithanga ini. Alex nziyoki kuma kithanga dini. Na mwisi. Kana karana. Pea muna wako wata ambula wita waka landine. Shok. Uzuni muna wako biungu. Yata ni mwana wake. Yeah. Azo wite vyu. Yeah. Mamandane iyo na kalandine wa? Shau drama na ni wawa mulolongo. Uhum. Vina ingi aliko kuna video shooting ya wambiti ya kwanza. Amboso video ndisonga. Na nimo nana ya wa my dad sana. We? Na kwa rwa hivyo na nimo tapasi ya kanda vyo ndo reka. Uhum. Aini. Na nduondeo na kilamu nduondeo uwe wala uwe. Nenda uwe kulio. Ilo kethu wa ute thayo. Yani ilo kethu wa ute ndhinu. Kano kethu wa weo ndhinu we mulemavu. Ndhinu zitokeo mbingi muno siithi ya wako. Twasye no kuopo yela, no kwa accident. Anything. As long as we thayo. Nipo wa uye kijana musu yoki wake mango. Aina Asia. Kana. Mundo weka akumbwa. Agwa. Anything can happen. We star, we chau, we mutangazi, we mwanasiasa. We nambesa, uke okay, thimbesa we nasio. Lakini we mulemaze. Jira kwa kulita kame ni kaa hivya nesio ziyu e mwana aku. Kulia mwana aku yu. Itino wa miyake ele. Itino wa mwako omwe. Itino wa miyake etano. Itino wa miyake kumi. Nukuwe kame ni kaa hivya no katha ambele ele nunduanda ya zesietwa. Zeze. Omu ondheo. E. Kethungo. Omu ondheo. Katibui. Omu ondheo. Macha. Omu ondheo. Ngone. Omu ondheo. Ndalane. Omu ondheo. Aini inyonde abozi komulwa. Inyonde. Nuwete ati inyonde. Aini yonde, unu kebende kiende cha aini. Omu ndi ukethu watepo, ulamana wagu, and the situation ni nezili yata. We nandoosia utosha, siya ebinda zee, na siya ebinda la zee uketa za siya na siya kuhu, na esu kuhu, we nandoosia utosha zee na mnyei. Ikuwe tembaka yaka kila nilia. We utena mao kwa atitu accidenti, kwa atitu endoka, kana ukakwa. Anyway. Jini ya kule kulio, nende langu otia na yo, mthenyani wa umu ndhiu, kamen. Yes. Nenga na namba ya Lipua, junior, ulaniwe. 0743. Yes. Mm-hmm. 05. 99. Yes. Uh-huh. 96. Yes. Tumatungile lenge. 0743. 0743. 05. 99. 96. Na 96 mwiso. Yee. Number 0743. Yee. Ona kwa yangu yungu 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 Ni baka buninye yu. Na mwenge na nolwa yu. Ba WhatsApp ya luma nani supporti ya na jumba poster. Poster ya? Kitangu ama mba wako. Ola dansi ni kushukuru yu sana. Kina Stella Master. Ningu matambwa sana. Nungu genze na mwede. Ono, oni we. Magono. Kuzwe mbro. Kumbro na wamu nende kutaiwe. Aye. Kemwe. Kemwe, nungu nene. Yuki hini kienze cha hapa kia? Yuu izuwe posta, yuwe lato ya banga, ndanzi. Nituwa maandi kia. Omu kuhusu asia masiro bae theo yu? Yes. Wah! Wethu kesi ya katuwa mbobika buku wa omu ndhiyo yu.
Kithangaini Lipua Lipua Junior. Maza haba ande zindi ikano na mwata nundu ito wabute nino. Gito kuna ongilanga neti uo ongilanga neti uti lazima hithi ito wabute ni. Ngai ya tuye tuye kalende nutu ike neza na weka neza ende. Ukethi ya watanga ya nuka mu. Ngai ya kethi wanekuwa ni waila nukuwiba. We. Mithi kisha niwa kendo chuke ndineta ngawa ya kwa na ningi no sawa. Lethi ati sawa. Ini no sawa. Nyerito wa saa mwenge mwenge. Kwa heri. Sasa, na Kithangaini, Lipua, Lipua, Junior.